kuyamboleza tunabaki kwa kundi ya siasa waondoke waliokuja kuomboleza sio sisi waliokuja kuomboleza wabaki waliokuja kuongea siasa waende waliokuja kuomboleza wabaki hata kama na mburi ameondoka kabla ya kuzika. Hii tabia ya kuwa wafikiri waweza kwenda tu hivi hivi, hii si sawa. Huu mji una wenyewe. Ruhusa yangu yatoka kwa wengine ambao wamenizidi, kutoa kwa Ganguma, kutoa kwa Chivumba na kutoa kwa Mbwana Waraka. Nimegeuza tu ili mtoe rambirambi, na hiyo nimekubali. Lakini kusimamisha watu sijui ni hivi, huyu ni hivi, kama ni sekretari kitu gani? Kama ni sekretari ni mtu muhimu sana kwa serikali. Wajua kwa nini walitukosea? Sisi tumefelewa ni dada yetu. Wakakusanyana Nairobi wakafanya 80 program bila kuingiza yeyote mtu wa golini. Nilikata program hiyo kwa sababu ilikuwa ni madharau, ni matusi na jambo ambalo sitakubali hata kafanyaje. Kwa hivyo tuzungumze rambi rambi, na mheshimiwa Maro utoe rambi rambi, na mheshimiwa Kwekwe atoe karatasi ya maombolezi kutoka kwa rais. Mambo mengine sitaki hapa, nimekataa. Naomba tafadhali, nimekataa. Basi watu watangaze Mwakwere alikataa, hataki siasa kwenye mazishi ya dadake. Nimekataa.